nilimwacha mume wangu ili kwamba niweze kumtumikia Mungu. Hayo ni maneno ya Christina Shushu ambayo amekuwa akizungumza mara kwa mara. Leo hii amesema nini? Amesema kwamba kusema ule ukweli, yeye anasema mimi niondoka kwa mume wangu ili nianzishe kanisa langu. Nijiongeza ili ndoto zangu ziweze kutimia. Maana kama ningeendelea kuungana na mume wangu, sehemu moja ningeendelea kudidimia. Siku hizi hakuna mambo ya mke na mume, ya kwamba wote kwamba ni mwili mmoja. Hakuna kitu kama hicho. Hiyo haipo tena. Utapotea ndugu yangu. Wewe na mume wako au wewe na mke wako hamwezi kuwa sawa. Hiyo haipo. Kila mtu ana njia zake. Yeye anasema kwamba na mimi siogopi watu kunisema. Anasema huo ndio ukweli wake. Haya ninayosema ndio yaliopo ndani ya kichwa changu. Maandiko yanasema ya ujazayo moyo wa mtu ndio yamtokayo. Shisho amesema kwamba hayo maneno hataweza kujutia kamwe. Kwa nini niendelee kudanganya watu kwamba mimi ni mchungaji au mimi nina mume? Anasema ingawa watu wananiita kama mchungaji, lakini mimi sipendi kuitwa mchungaji. Nimeachana na mume wangu, wala sihitaji kushauriwa na mtu mwingine yote yule. Maamuzi ni ya kwangu mimi. Kama vile nilivyoamua kuolewa kwake, kadhalika ndivyo nilivyoamua kuachana naye. Hayo ni maneno ya Christina Shusho, mwimbaji wa nyimbo za injili. Unamshauri nini? Una maoni gani juu ya mama maarufu sana wa nyimbo za injili nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla? Haya maneno sio ya kwangu, bali ni ya Christina Shusho mwenyewe ambaye amezungumza akikiri kwamba aliachana na mume wake, wala hawezi kujutia tena kuachana na mume. Asante. Nilimwacha mume wangu ili kwamba niweze kumtumikia Mungu. Hayo ni maneno ya Christina Shusho ambayo amekuwa akizungumza mara kwa mara. Leo hii amesema nini? Amesema kwamba kusema ule ukweli, yeye anasema mimi niondoka kwa mume wangu ili nianzishe kanisa langu. Nijiongeza ili ndoto zangu ziweze kutimia. Maana kama ningeendelea kuungana na mume wangu, sehemu moja ningeendelea kudidimia. Siku hizi hakuna mambo ya mke na mume, ya kwamba wote kwamba ni mwili mmoja. Hakuna kitu kama hicho. Hiyo haipo tena. Utapotea ndugu yangu. Wewe na mume wako au wewe na mke wako hamwezi kuwa sawa. Hiyo haipo. Kila mtu ana njia zake. Yeye anasema kwamba na mimi siogopi watu kunisema. Anasema huo ndio ukweli wake. Haya ninayosema ndio yaliopo ndani ya kichwa changu. Maandiko yanasema ya ujazayo moyo wa mtu ndio yamtokayo. Shisho amesema kwamba hayo maneno hataweza kujutia kamwe. Kwa nini niendelee kudanganya watu kwamba mimi ni mchungaji au mimi nina mume? Anasema ingawa watu wananiita kama mchungaji, lakini mimi sipendi kuitwa mchungaji. Nimeachana na mume wangu, wala sihitaji kushauriwa na mtu mwingine yote yule. Maamuzi ni ya kwangu mimi. Kama vile nilivyoamua kuolewa kwake, kadhalika ndivyo nilivyoamua kuachana naye. Hayo ni maneno ya Christina Shusho, mwimbaji wa nyimbo za injili. Unamshauri nini? Una maoni gani juu ya mama maarufu sana wa nyimbo za injili nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla? Haya maneno sio ya kwangu, bali ni ya Christina Shusho mwenyewe ambaye amezungumza akikiri kwamba aliachana na mume wake, wala hawezi kujutia tena kuachana na mume. Asante.